Wenye geti. Wenye geti. Mbona kuna watu? Waalaikum. Waalaikum salaam. Mbona kuna watu? Au nimewahi sana? Watu? Kwenye grupu nimeona mtu ameposti anafutulisha akasema geti namba jekundu. Leo sisi sio zamu yetu. Zamu kwa mama Shaka kule. Ila sisi kesho kutwa ndio zamu yetu hapa tunafuturisha. Nimewahi sana. Na yeye naye ana geti jekundu? Oh. Nikajua hapa. Maana hapa vitu vya hapa vinanonga noga kule hata vinogi wewe. Wewe kule miogo afu yeye kwenye sasa hivi chelema. Kwa mama Shaka? Ina maji miogo hatari. Na sasa mimi nimetoka mbali, nimetoka huko maji matitu. Hatari. Nikasema sasa kama hata kama nimekosea si nikae tu na wewe hapa mpaka jioni nifuturuje wewe. Maana ujue wewe unaujua una hiki kidogo. Una biriani kidogo. Yaani una mambo mengi ujue wewe. Lakini sasa mimi naona ningeingia. Mimi natoka shoga yangu. Ha? Natoka sasa hivi hapa. Ndio niko najiandaa nitoke. Sawa. Subiri kwanza. Unajua mimi nataka nini? Wewe unachoa? Huu mwezi mtukufu jamani tunaleana. Tunaliana mimi hata nikekaa mpaka saa 12 kanywa maji si fresh tu. Baamu aliana choyo huyu. Wenye geti. Pote lembali na mkifutulisha nakuja tusiogopi wala nini.